Rudi huku kwangu. Kwa nyuma. Rudi huku kwangu. Hiyo, safi, safi. Yes. Leta baba njoo futa. Futa, yes, nice. Nice. Njoo kwangu, njoo kwangu. Njoo huku kwangu, eh. Napiga picha basi. Eh, napiga. Napiga. Njoni kwangu huku. Njoni huku kwangu. Piga ni video hii wazee. Njoni huku kwangu. Safi. Tena, tena, tena. Tena, tena. Msikiri mkuu. Awe. Chiki. Achia. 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 Mwache anaondoka. Mwache anaondoka. Anaondoka mwache. Ah. Anaondoka mwache. Mwache anaondoke. Mwache anaondoke. Man. Alafu ameumia. Unaona anavyoenda. Ah, ndo mwendo wake huo. Mwendo wake ni mzito. Jamaa mzito chako. Eh. Mwache ni uko ile aende hivi. Hata huko. Eh, anaenda kwa pia huko popote aende. Popote aende nyumbani kwa pia huko. Si. Ah, I'm going to go to the house.